na wabunge wa County Assembly na wananchi wa Bushiri Mlembe Bosi. Hebu tuone salamu kwa yao, Bwana Yesu asifiwe. Bas mimi leo nimekuja hapa kwa sababu ya hafla hii ya kikombe ya Governor's Cup. Na mnajua vizuri sana siasa iliisha. Sisi tuliwania kiti kuangania hii kiti ya governor. Na vile nilisema kwamba baada ya uchaguzi tuweke siasa kando, tufanyie wananchi maendeleo. Mwenyezi Mungu alichagua akasema kwamba gavana atakuwa huyu Fernandez, na mimi Mwenyezi Mungu akanibariki nikaenda nikawa katibu mkuu wa chama tawala, chama cha UDA, na sasa hivi ninakaa katika baraza la mawaziri. Na tukakubaliana mimi na gavana huyu kwamba hizi miaka tano ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia tufanyie watu wetu maendeleo na tuweke siasa kando. Mimi nimesema nikiwa katika national government mimi nitafanya kila kitu iwezekanavyo watu wa Kakamega niwavutie maendeleo kutoka kwa national government niwaletee hapa kwa county government. Vile vile governor amesema kwamba yeye pia atafanya juu na chini tushirikiane tusonge mbele, kwa sababu ukweli wa maneno ni ya kwamba tukiendelea kupigana ni wananchi wa Kakamega wataumia. Mimi nimesema sababu nimekaa kule kwa national government, nimeona mandugu wetu wa Bungoma wameshikana, wakipata maendeleo wanapitia njia Kabrengo wanapeleka Bungoma. Wale mandugu wetu wa Vihiga wakipata maendeleo national government wanapitia Kisumu inaishia pale Chavakali. So ni muhimu mimi na Fernandez na viongozi wa hapa tushikane. Pia sisi tukipata maendeleo kutoka Nairobi tupitie Kapsabet, tuingie Chepsonoi, tuingie Shinyalu, ifike Kakamega town haraka bila kupingwa. Sasa jameni, hiyo ni kuongea vibaya kweli? Tufanye kazi pamoja, tuzifanye kazi. Governor, mimi nakuhakikishia hii mambo umeleta hapa ya mpira mimi naunga mkono kabisa, kwa sababu pia mimi ni mwana sports. Nimesema nitakuja nichangie kwa hii Governor's Cup yako, pia mimi nitachangia. Vile vile nikianzisha the Clio Malala Super Cup, pia wewe unishike mkono, wananchi wafaidike, tusonge mbele kama pamoja. Mwisho, mimi vile umeanzisha hii Governor's Cup hapa Kakamega, nimesema mimi sitachezesha mpira ya Kakamega peke yake. Nimepanua the Clio Malala Super Cup, sasa itachezwa kwa makaunti tano, itachezwa kutoka Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Vihiga na hapa Kakamega. Tumeanza kurejesha teams kutoka katika ward, tunachezesha kwa constituency 38 na ward 190. Na nimesema hii mwaka uliopita na zile miaka zingine washindi wamekuwa kipata milioni moja, lakini vizi hii ya governor Mwenyezi Mungu amenibariki kidogo, nimeongeza mfuko kidogo, sasa mshindi atapata milioni tatu, nambari mbili atapata shilingi milioni mbili, nambari tatu milioni moja, na nambari nne shilingi 1500. Mimi nataka tukuze talanta, waluya wetu pia waende wacheze Manchester, waende wacheze kule juu. So governor, is my commitment, we are going to work together, we support the president. Tunataka tuunge mkono rais ambaye amechaguliwa, ambaye ni Rais William Ruto. Tumekuwa na mkutano na wewe na rais, tukakubaliana kwamba wewe uunge rais mkono na mimi ni kuunge mkono, na wananchi wote wafaidike. Sasa MCS, mambo ya vitina, ile vitina mlikuwa mnapeleka huku, wengine wananiletea vitina juu yako, sasa hiyo biashara imeisha. Sasa ukiniletea vitina juu ya baraza, mimi nashika simu napigia baraza namwambia huyu mtu anasema hivi hapa. Na wewe wakikuletea vitina juu yangu, una
nashika simu na niambia tushikane pamoja, tusonge mbele. Asante na Mwenyezi Mungu akubariki. Thank you.